sisi tumetenga 70% kwenda kwenye miradi ya maendeleo na 30% kwenda kwenye matumizi ya kawaida. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba halmashauri ya jiji la Arusha tunaenda kwa kasi kubwa sana kuiletea maendeleo halmashauri yetu au jiji letu ambalo ni jiji la kitalii. Na ukiangalia tumekuwa na miradi mikubwa kwa pesa zetu za ndani, lakini pia kwa pesa kutoka serikali kuu. Inajengwa stendi ya Bondeni. Tenda imeshatangazwa na imeshafunguliwa. Kwa hiyo mkandarasi anytime anaweza kupatikana akaenda site. Ile ni pesa za serikali kuu. Lakini jiji kwa mfano tunajenga ofisi ya jiji. Makao makuu ya jiji la Arusha, unajua ofisi yetu ilijengwa tangu wakati wa koloni haiku. Haikujengwa ofisi mpya. Lakini moja ya halmashauri chache sana ambazo hazina makao makuu mapya. Kwa hiyo kwa pesa za ndani tunajenga nini? Tunajenga ofisi za halmashauri. Lakini tunajenga uwanja wa michezo kule eneo la Bondeni, kule kuna kujengwa stendi, tunajenga uwanja wa michezo ambao utakuwa unagharimu shilingi bilioni 4. Lengo letu ni kuwa na timu itakayowakilisha jiji la Arusha kwenye mashindano ya Premier League, kama ambapo unaona Dodoma City, unapoona Mbeya City, unapoona Kinondoni City, unapoona Geita Gold na kadhalika. Halmashauri yetu pia inataka kuwekeza kwenye nini? Kwenye mpira. Na hilo ni katika kufanikisha ile azma ya utalii wa kimichezo. Ah, vipaumbele vile ambao umezungumzia ikiwemo masuala mambo ya afya, sawa, elimu, mkazungumzia swala zima la mambo ya barabara. Miundombinu ya barabara. Ndio. Yes, la ukazungumza kwamba kuna kiwanja ambacho kitajengwa cha michezo. Cha michezo. Eh, na kwa itakuwa Arusha City Stadium. Ukiacha ile kwa kiwanja kikubwa cha AFCON. Tuna cha kwetu kama kile cha Kinondoni Sports Club. Inajengwa eneo la Kinondoni. Sawa. Tunazungumzia katika swala zima la stendi ambayo tuliona na tulisikia na tulizungumza pia kuhusiana na mradi ambao uliowatastika wasema kwamba tayari sio kwamba kuna wale wanaitwa kuna wale ambao wanatakiwa kwa ajili ya kuingia kwenye mradi huo ili kuweza kufanikisha. Wakandarasi wakandarasi. Yeah. Yes. Sasa tulikuwa tunahitaji sana kuweza kufahamu mpaka sasa meza kufikia wapi. Oh, nashukuru kwanza umeuliza swali na ningekushangaa sana kama usingeuliza. Tumetangaza tenda. Tenda hiyo. Tenda imefunguliwa. Bidders wameonekana. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha evaluation. Ba, ukitangaza tenda, ikishafunguliwa, sasa mnajaribu kuangalia nani anaweza kuwa mshindi wa tenda hii. Kwenye tenda, unaweza serikali mara nyingi inaangalia nani ametenda hela ndogo. Sababu serikali zinasema hela. Lakini kuna saa mtu anaweza ametenda hela ndogo, ndogo sana kiasi kwamba hawezi kuendesha mradi. Kwa hiyo wanafanya ndio evaluation inakuja wanaangalia sasa vigezo vilivyotumika kwa watu kutenda na kufika bei fulani, alafu wanalinganisha na pesa walizo nazo. Kwa hiyo mara nyingi tenda ni wiki mbili au tatu ikizidi. Kwa hiyo anytime soon tunaweza kupata matokeo ya nini ya evaluation. Sasa ile stendi ya Bondeni imekuja na package ya kujenga soko la Kilombero, soko jipe la Kilombero, eneo hili la kiwanja mnaga hii kuna hiki kitu inaitwa stendi ya Samunge pale, ile stendi ya magari. Umeona kama sasa hivi tunahamisha stendi ya magari pale kwenda tebe. Pale tuna mradi wa milioni 800 nafikiri wa kujenga stendi na michoro ishapatikana, mkandarasi ameshapatikana. Kile tayari pia ataingia wapi? Pale. Lakini tuna soko la kwa Mrombo kule chini kwenye nyama choma. Tunajenga kitu na boxi, yani soko kubwa sana ambako tutaboresha pia na ile eneo la nyama choma. Pale kwenye nyama choma tunataka kutengeneza kitu inaitwa utalii wa nini wa vyakula. Tunataka kutengeneza kitu inaitwa carnival one stop center. Yaani Arusha ni maarufu, chakula chetu maarufu ni nyama. Kwa hiyo tunataka kuiboresha ile nyama sasa ili watalii wakija waende pale kula nyama. Kwa hiyo tunaboresha eneo lile. Lakini tuna eneo la kitalii hapa bonde la Mtoteni. Tunatengeneza recreational facility. Mahala pa weekend watu kuhang in, kwenda kuswim, kufanya canoeing kwenye pale nyuma ya Four Point Hotel. Hizo yote iko kwenye package ya nini? Ya stendi ya Bondeni. Yaani kuna stendi ya Bondeni, kuna soko la Kilombero, kuna soko la kwa Mrombo na tuna eneo la nini la bonde la Mtoteni tunafanya maboresho. Ndani ya package moja tu ile ya mradi wa tactics. Lakini kama mnavyojua barabara za ndani zaidi ya kilomita 14 zinawekwa lami. Kuna barabara ya kwa Sheraton kwenda Dampo kilomita 4.8 nafikiri. Kuna barabara ya Kibola City kilomita 4 pia. Kuna barabara ya roundabout ya kwa Mrombo kwenda stendi ya Bondeni kilomita nafikiri 2 na kadhalika. Kote huko ni ujenzi unaendelea. Na
na hakuna hata kitu kimoja kinacho simama. Ofisi ya jiji nishasema tumetenga bilioni 4 kwa ajili ya kujenga ofisi ya kisasa. Lakini tunajenga ukumbi wa kisasa pia wa social hall eneo la Levolosi. Tunafanya maboresho ya stendi ndogo. Stendi ndogo tumetenga chini bilioni 4 kwa ajili ya kubomoa lile eneo na kupandisha magorofa. Pale kwa sasa hivi ile stendi ina accommodate watu 400 na kitu hivi. Lakini tunataka tuiboreshe iweze kubeba watu 2500. Kwa hiyo yote hayo ni mikakati ambayo katika mwaka huu mpya wa fedha tunaenda kuyafanya.